Karibuni tena hapa. This is Swift Media. My name is MJK. Or you can call me Majoka MJK. Now, kuna jambo ambalo limefanyika jioni hii ya leo ambalo nimeamua nilizungumze ni la mtangazaji Andrew Kibe ambaye amepoteza YouTube channel yake ambayo ilikuwa na zaidi ya subscribers 4,086. Lakini pia amepoteza nyingine ya Mr. Lambistic ambayo ilikuwa na subscribers 1,032. Na hizo ni channels ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwa sababu unafahamu alikuwa ni mtu ambaye anaenda live kila siku nadhani kuanzia mida ya saa 4 usiku alikuwa yuko na show. Na kulingana na ripoti kutoka kwa YouTube wanasema ya kwamba aliviolate zile community guidelines. Na kwa kawaida unajua ikiwa ni corporate strikes inakuwa ni rahisi kudeal nazo kwa sababu labda unaweza ukampigia yule ambaye aliyekupa zile strikes labda akaretract au unaweza amua ukasubmit counter notification na zile strikes zinaweza zikatoka. Lakini ikija ni swala la community guidelines ujue hiyo inatoka direct kwa YouTube. Kuna option ya kuappeal na at some point wanaweza wakaconsider wakutole, lakini wakipata ya kwamba uliviolate zile policies inatokea kwamba hiyo channel haiwezi ikarudi. Sasa kulingana na hii issue ya Andrew Kibe ni kana kwamba ilikuwa ni issue ya community guidelines ambayo alipata ile zile strikes. Na kwa kawaida huaga ukipata ya kwanza inakuwa ni warning, sasa kuna ya pili, sasa kuna warning alafu ukipata strike ya kwanza sasa hauwezi uka upload videos for at least 1 week. Ukipata ya pili 2 weeks hau upload video. Ukipata ya tatu sasa channel inakuwa imeenda. Lakini hii inatatiza kingine kwa sababu jana alikuwa na post. Kwa hiyo ina maana kama ni community alikuwa amepata kuna uwezekano labda amepata community tatu siku ya leo au labda waliangalia wakaona kwamba hii channel haiendani na sheria za YouTube wakaamua kuipull down. Labda alikuwa na promote maybe mambo ambayo hayastahili. Kwa kawaida watu wengi wao wanasema kwamba yeye anatumia lugha ambayo ni chafu. Na ukiangalia show yake inaanza mida ya saa 4 meaning ya over 18. Lakini kile ambacho kimemkuta ni hicho ya kwamba channel imeenda na hizo ndizo baadhi ya njia ya kuweza kurudisha zile channels. Anaweza akaamua a reach out kwa YouTube labda kupitia hiyo email ambayo alitumiwa. Kuna option ya kuappeal, anaweza akaappeal na channel ikapata kurudi. Lakini pia anaweza tweet at team YouTube na pale anaweza pata nafasi labda ya kuzungumza nao kwenye DM na labda channel ipate kurudi iwapo atapeana maelezo ambayo yataonyeshana wazi ya kwamba alipoteza channel, labda ilikuwa misidentification au ilikuwa kuna issue ambayo ilitokea ikakuwa flagged. Lakini ndio hivyo, tusubiri tuone itakuwaje. Nimejaribu kufuatilia kuangalia wapo kama labda imerudi na naona kuna channel nyingine ambayo imefunguliwa ya Andrew Kibe ambayo ina zaidi ya subscribers 100 within 50 minutes na tayari ameshaweka video 5. I don't know kama ni Andrew Kibe mwenyewe au ni mtu mwingine. Lakini kwa kawaida YouTube wakisha suspend channel, hauwezi ukafungua nyingine ambayo inatumia lile jina. Kwa hiyo iwapo ni yeye labda Yesu ashuke, lakini wanaweza pia wakaiflag. Lakini ndio hivyo mtazamaji wa Swift Media. Unahisi ni kitu gani ambacho kimemtokea na ni kipi ambacho anafaa kukifanya? Labda anafaa asafisha content au ni kitu gani ambacho anafaa kukifanya au ni kitu gani ambacho kimemkuta? Ni community guidelines au ni corporate strikes? Tutamtafuta, tutajaribu kadri uwezo wetu kumtafuta tuambie ni kitu gani ambacho kimetokea. Anyway, what's your take? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.